Palizuka kizaazaa mjini Thika katika siku ya mkesha wa sikukuu ya Krismasi, wakati mbwa koko mmoja alimrukia jamaa mmoja ndani ya duka la kuuzia dawa na kumnyofoa sehemu ya kidole chake gumba. Nukuu za karibu ziliarifu 3T TV ya kwamba mbwa huyu ambaye mwenyewe hajulikani bado alifiatuka na kuingia Thika Chemist iliyoko katika jengo la Ngoi karibu na kituo cha mabasi cha Thika na kuwashambulia wafanyikazi pamoja na wateja na kusababisha mtafaruku. Ilibidi wasimamizi wa biashara hiyo kuomba msaada wa wapita njia ili wamfukuze nje mbwa huyu ambaye alikuwa mkali kama simba. Kwa bahati mbaya, mbwa huyu alimrukia mmoja wa walioitikia kilio na kumnyofoa sehemu ya kidole chake cha gumba. Ilibidi mhasiriwa akimbizwe kwenye hospitali kuu ya Thika kwa matibabu ya dharura. Jina ni Richard Getao. Hapa ni kuokoa, tunaokoa kwa sababu maneno mengine ni maajabu. Sababu hii ni umbwa sijui imetoka wapi, ikaja ikaingia kwa duka ya chemist ya mtu hapa. Na sasa kukawa na mtu kama msamaria mwema wa kuiondoa. Sasa ikamrukia ikamkata kidole na ikarara hapo. Tukaona inaweza tenda mabaya, mwenyewe akaendea polisi. Sasa askari wa kanjo ndio wametanguliwa akafika hapa. Sasa tukasaidiana nao ndio tuue hiyo umbwa. Haijulikani kama ni mgonjwa ama ni nini, lakini tumeweza kuiua kutoka duka yake. Sasa ndio hiyo imeenda na askari wa kanjo. Mwenye amepelekwa hospitali ni kijana mwingine. Akiokoa kutoa hiyo umbwa ndani ya duka ya chemist. Ndio. Hii si maneno ya kawaida kwa sababu imepita duka nyingi na watu wengi, bali ikaja ikaigia tu hapa. Sasa hapo ndio tunauliza bona imeona na watu ni wengi walikuwa nje na imepitana na magari, sasa ikaigia hapa, sasa ikaja mtu mwenye amekuja kuitoa ndio imeuma. Kwa hivyo hizi ni maneno ambaye haijulikani. Mbwa ambaye hajulikani mahali ametoka, bali kuna wenye wamesema imetoka kutoka uwanja wa basi huko chini ikapanda baka hapa. Unaona kutoka huko baka hapa ni mbali sana kuchaza kufika kwa hii duka ya mwenyewe, na ni town ndani tena. Neguye mwa yumire ona kuria yumire yoka goko mwana wa Thika Chemist egwitwo ya menya yaroma muthuri umwe kiara na yatua thi thutha ucio muromo ni ateng'eririo thibitari. Ilibidi mhasiriwa akimbizwe kwenye hospitali kuu ya Thika kwa matibabu ya dharura. Kisa hiki kiliwalazimu kufunga duka hadi walipopata usaidizi wa maafisa wa kutoka kaunti ya Kiambu, polisi wa Thika na umati uliomiminika hapo ili kujionea kisanga hicho cha ajabu. Iliwachukua takriban saa nzima kabla ya kumuua mbwa huyo na kutoa mzoga wake nje. Ni hau. Nenda hiyo neti hapa. Ifunika hau ni oguo. Twende. Wewe lazima yo. Yetu. Kwa majina naitwa John Tumbo na ni mimi chairman wa hii area. Kwa hii masaa ya saa 10 hivi tumestuka sana. Umbwa imekuja ikaingia kwa chemist na ikauma customer mkono. So sasa tungeomba wale wako na kama hizo umbwa mtu aifugie, kwa sababu hiyo tutaendelea kutafuta mwenyewe. Kwa sababu kama sisi wakaaji wa hii mtaa ya Thika, hiyo kitendo haijatufurahisha. Kuachilia umbwa inakuja kwa watu na
hiyo sio kitendo mzuri na ni wakati wa Christmas. Mwakilishi wa wadi ya Thika mjini Bwana Andrew Kimani aliahidi kugharamia matibabu ya muathiriwa na pia kuona ya kwamba mwenye mbwa pia amelazimishwa kugharamia hasara ya utepetevu wake. Kwa majina naitwa Andrew Kimani, mimi ndiye MCA wa Thika Town. Kuna ripoti imenikuta nikapigiwa simu na Daktari Menya ati kwamba kuna umbwa imeingia kwa chemist na imeuma watu kadhaa. Wengine hata tukiongea sasa wako hospitali wakipokea matibabu. Lakini wakati nimepata hiyo habari ati ya kwamba hiyo umbwa imekuwa hapo kwa masaa kama 3-4 imekosa mtu wa kuja kuitoa. Na nikaita ofisa wote, nikaita OCS mwenyewe akajitolea amefika, nikaita enforcement yote ya Kanjo wakafika, na nikawaambia hiyo umbwa iuawe, na kama kuna maswali itaulizwa ama kuna mtu atashtakiwe iwe ni mimi. Huyo kijana mwenye kuumwa ako katika hali mbaya juu tunafahamu ya kwamba kuna kidole yake ya gumba hiyo umbwa imeuma na ikaikata kabisa. Kwa hivyo anafanyiwa sasa operation hapa Thika level 5, na hiyo ni kitu nafuatilia. Nikitoka hapa naenda mpaka huko Thika level 5 ndio ni make sure huyo kijana amepata matibabu na hajaripishwa na mtu. Kama kuna gharama itafanywa, mimi mwenyewe nitagharamia hiyo maneno.